kuishi dadi nikuzoteza maisha yangu na kwa kudupa oh baba nikuzoteza maisha yangu nikuinue leo nikuzoteza maisha yangu na kwa kudupa kwa kudu baba nikuzoteza maisha yangu niongoze dadi nikuzoteza maisha yangu na kwa kudupa hele baba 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 mambia baba kwa kudu my father my god na kwa budu na kuinua wewe baba na kushukuru na kwa budu bwana mabwana asante kwa usiku wa leo asante kwa masaa yaliyosalia kipengele kilichosalia cha maisha yetu baba na ikabidhi mikononi mwako mfalme ukaongoze na ukatutetee Jehova katika jina la Yesu Kristo bwana mabwana ninatakaza watu wako ninaweka mikononi mwako Jehova walioko na walioenda na wala waliyekusudia Jehova waliye katika ufalme wako waliye katika ulimwengu wa roho na waunganisha katika kitu kimoja waombezi popote walipo ninaweka mikononi mwako Jehova waimbaji naweka mikononi mwako uliyeweka mbegu yako ya kuabudu na waombea popote walipo katika nchi hii katika mji huu hata maeneo mbalimbali hata katika ulimwengu kwa jumla ninaombea popote walipo Jehova ukawakumbuke ukatume jeshi na wale waliyekamatwa ukawafungue baba waliyerudi nyuma ukawasemehe ukawaregeshe katika njia yako ukaongoze bwana mabwana uliambia mtumishi wako Jeremiah kwamba kondoo wengine utawafunga tena utawabeba na mikono utawaelekeza utawabeba baba katika jina la Yesu Kristo Yesu mwana wa Mungu uliyepokuwa hapa duniani ukasema mchungaji anaweza kawacha 99 akaende yule mmoja baba tunaendea yule mmoja sasa tunaendea yule mmoja aliye mbali tunaendea yule mmoja aliye salia tunaendea yule mmoja tulianza naye akakosa kufika salama tunamwendea huyo mmoja popote alipo Jehova ninaomba bwana tukamwendee tunamwendea katika ulimwengu wa roho tunawaendea wale wa mama tunaendea wale ndugu zetu tunawaendea wale watumishi wako uliyewajua uliyewachagua Jehova unaowajia kwa majina yao unaowajua katika kazi zao unaowajua katika kusanyiko lako katika ulimwengu mzima ninawatakaza ninaombea roho hizo baba zile roho zilizochoka watu wanaweza wakapanda mlima maandiko yanasema mtumishi wako Elia alikuwa amechoka akaenda kalala chini ya mti akangojea kufa alikuwa amemhepa Ahabu lakini bwana ama bwana ninakuomba usiku wa leo una watumishi wako wamechoka wamechokeshwa na mambo mbalimbali every spirit of discouragement has been on them oh mighty lord but I pray you today night Jehovah ukawakumbuke popote walipo katika jina la Yesu Kristo I pray for the people the prayer mountains wote popote walipo Jehovah wale wamekusanyika Katoloni wale wamekusanyika kule milima mingine wale wako Mount Olive wale wako Kisaju wale wako Eldoret wale wako Menengai wale wako mlima Kenya wale wako Kilimanjaro wale wako milima yote baba ninaweka mikononi mwako wale wako Israeli wale wanakwea milima masaa ninawakusanya mbele zako ninaachilia malaika ukawafikie katika jina la Yesu Kristo ukawasaidie bwana mabwana ukasaidie kanisa lako ukalikumbuke bwana ukakumbuke watumishi wako baba ukakumbuke jamii zao ukakumbuke watoto wao ukakumbuke chakula chao na maji ninakulilia usiku wa leo bwana mabwana ninapasa sauti kwako umesema bwana tuombe nami nimekuja kuomba nimekuja na wanao nimekuja na hao wanao nimekuja mbele zako baba sina wema wa kutosha lakini neno lako linasema baba tukija kwako nimekuja baba nimekuja na wanao tumekuja tunabisha katika mlango wako bwana mabwana oh sante bwana mabwana Mungu wangu ukaikumbuke nchi hii ukakumbuke baba utawala wa nchi hii ukakumbuke waliye mbele zetu ukakumbuke wanaongoza katika tabaka mbalimbali ukainue nchi hii mbele zako baba ukaifanye taifa lako pahali unaweza ukaeka mguu oh my father my god ukakumbuke ile siku tulipatia Abrahamu watoto wake pahali pa kuweka mafuta baba ukakumbuke walipokuwa natafuta pahali pa kutua tuliwapatia pahali ule mwaka wa 74 tuliwapatia Jehova we gave them a place oh god tuliwapatia my father
tuliwapatia pahali, wakaweka mafuta, wakaenda kule, wakapigana na wakashinda. Baba ninakuomba, ukikumbuka siku hiyo, wewe ndio unasema katika kitabu cha Genesis 12 kwamba yote atakaye bariki, yote atakaye fungulia mlango Abrahamu na utambariki, ukakumbuke nchi hii katika jina la Yesu Kristo my father. Ile sauti nilisikia nikija hapa, hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Oh my Lord, my God, nakushukuru. Maisha yetu tumekabidhi kwako. Sisi ni wanao Bwana mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna wa kufanana na wewe. We thank you and we worship you. Receive all the glory, Lord. Oh my Father, my Lord. I worship you. I give you glory. Oh Rama, Mama, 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 Mama. Kwa kubali sadaka zetu, kwa kubali mioyo yetu, kwa kubali kule tumetoka Jehova, kazi ya mikono yako, natakaza ibada ya Jumapili, naweka watoto wako mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu Kristo my Father. Unaweza, oh Baba yako, unaweza Bwana, unaweza wewe, unaweza Mungu Baba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Oh, unaweza Baba. Oh, unaweza Baba. Unaweza. Ninasema unaweza wewe. Unaweza Bwana. Mungu wa milele. Unaweza. Baba yangu.